Chal TV tukuletea habari za magazeti leo tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa Jumamosi. Tukianza na gazeti ya Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Mambo mawili yambakiza Alba Arsenal. Habari hii ni kuhusiana na sababu mbili ambazo zimesababisha mchezaji Aubameyang abaki pale Arsenal. Last chance, Manchester United yatuma ofa ya mwisho kwa Sancho. Ni kwamba klabu ya Manchester United haijakata tamaa katika harakati zake za kumfukuzia mchezaji Sancho kutoka pale Dortmund, na sasa ametuma ofa ya mwisho kabisa kwa klabu ya Dortmund. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Bayern Munich kidume Super Cup. Ni kwamba Bayern Munich ameibuka bingwa kwenye Super Cup. Wakati sehemu ya chini hapo naambiwa Simba vs Gwambina, vita ya mwenyeji mgeni VPL. Ni kwamba siku ya leo kuna mechi kubwa kabisa ya Simba Sport Club vs Gwambina, ambao mechi hii inataka kuonyesha uwezo wa mwenyeji na mgeni, wakati Simba akiwa mwenyeji na Gwambina akiwa mgeni. Hasa mechi hii itarushwa live hapa kwa Chat TV, na mechi hii itachezwa saa 1 kamili na itakuwa live kupitia Chat TV. Kwa hiyo kuwa karibu na channel yako nzuri kabisa ya Chat TV ujionee mechi hii live. Kagera Sugar yaipunguza kasi KMC. Ni kwamba baada ya klabu ya Kagera Sugar kushinda goli 1-0 dhidi ya KMC, ni kwamba kwa kiasi fulani ni kama amewapunguzia kasi klabu ya KMC. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Sijawahi kumkosea Gig Money. Ligi kuu kuendelea tena leo. Zahela awatisha Simba kwamba chochote kinaweza kutokea leo. Ni kwamba siku ya leo kuna mechi kubwa kabisa kati ya Simba na Gwambina. Wakati huo ni kwamba Zahela ameitisha klabu ya Simba kwamba lolote linaweza katokea katika uwanja wa Mkapa. Hasa mechi ile inachezwa saa 1 kamili uwanja wa Mkapa pale. Hasa kwa karibu na channel yako nzuri kabisa ya Chal TV ili uweze kucheki mechi hii live. Samata asepa na kijiji kuelekea Fenerbahce. Ni kwamba wakati mchezaji Samata akitoka pale Aston Villa kuelekea Fenerbahce, ni kwamba ameondoka na wafuasi wengi kabisa kutoka pale Aston Villa kuhamia Fenerbahce. Wakati sehemu za pembeni kabisa hapo naambia KMC FC yakubali ya ishe kwa Kagera Sugar. Ni kwamba siku ya jana KMC amekubali kupoteza kufunga goli 1-0 dhidi ya klabu ya Kagera Sugar. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la habari leo upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Mkurugenzi Mtenje ahidi makubwa Mkwela Cup. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23. Murai kuanza na Wycliffe French Open. Gwambina yaipania Simba. Ni kwamba kwenye mechi kati ya Simba na Gwambina siku ya leo, ni kwamba Gwambina wamejipanga kweli kweli ili kuhakikisha kwamba wanawashinda Simba. Samata ahidi mataji Fenerbahce. Baada ya mchezaji Samata kutua pale Uturuki kwenye klabu ya Fenerbahce, basi ameahidi makubwa kabisa na ameahidi kuleta mataji ndani ya klabu hiyo. Kagera yazindukia kwa KMC. Ni kwamba Kagera ameonyesha ubabe wao dhidi ya KMC baada ya kushinda goli 1-0 kwenye mechi hiyo. Gazeti la Nipashe upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Aubameyang amshukuru Arteta kumbakiza Arsenal. Ni kwamba mchezaji Aubameyang amemshukuru kocha Arteta kwa kumbakiza pale Arsenal. Samata afunga kituo Fenerbahce. Ni kwamba baada ya Samata kutoa Fenerbahce pale, amefunga mambo mengi kabisa kuhusiana na klabu hiyo, huku akiahidi kuiletea mataji mengi klabu hiyo ya Fenerbahce. Simba Azam vita kileleni ligi kuu leo. Ni kwamba Simba wanaingia vitani leo na Gwambina, wakati huo Azam pia inaingia vitani ili kuhakikisha kwamba wanatetea ubingwa na pia wanatetea nafasi zao kwenye kilele cha ligi kuu Tanzania bara. Wakati ukisoma zaidi naambia ni baada ya KMC FC kupanguliwa gia Kagera, kocha Steven Gwambina FC watoa neno. Ni kwamba baada ya KMC FC kupunguziwa nguvu na Kagera, basi klabu za Simba na Azam zimewekeza nguvu nyingi ili kuhakikisha kwamba zinarudi kwenye kilele cha ligi kuu bara. Wakati gazeti lako pendwa kabisa na Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Kwanza kabisa sehemu kubwa gazeti hili kuna habari kuhusiana na mechi ya Simba Sport Club vs Gwambina. Mechi hii inachezwa leo Jumamosi saa 1 kamili katika uwanja wa Mkapa, na mashabiki ambao watahudhuria ni mashabiki zaidi ya 6,000. Mechi iliyopita ilikuwa ni kati ya Simba na Biashara United, ambapo Simba walibuka kidedea kwa magoli 4-0.
Njooni muone gonga za visigino hasa baada kuandika kuhusiana na mechi hii ya Simba vs Gwambina. Wakaelezea hapa chini kwamba njooni muone gonga za visigino, ni kwamba siku ya leo kutakuwa ni hatari kweli kweli katika uwanja wa Mkapa. Kila timu itakuonyesha ubabe zidi ya mwenzake. Samata aondoka na kijiji kuvuna shilingi milioni 16 kwa siku huko Uturuki. Mzuka ni kwamba Samata ameondoka pale Aston Villa na kutoa Fenerbahce. Wakati huo ameondoka na mashabiki wengi kabisa kutoka pale Aston Villa kuelekea Fenerbahce. Wakati huo ni kwamba mshahara wake kwa siku ni sawa na shilingi milioni 16. Karius sasa naanza mambo, ni kwamba mchezaji Karius amesema kwa sasa yuko fiti na anaanza mambo ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo tutegemee mambo mengi siku ya kesho kwenye mechi kati ya Yanga na Mtibwa Sugar siku ya kesho. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Champion kuna habari zifuatazo. Bwana Samata asaini Fenerbahce kwa shilingi bilioni 16. Ni kwamba ada ya kumsaini mchezaji Samata kwenye klabu ya Fenerbahce imegharimu shilingi bilioni 16. Wakati sehemu kubwa kabisa ya gazeti hili unaambia Mserbia Yanga atumia mbinu za Simba, afumulia kikosi Mtibwa. Nchimbi Twisila wapewa majukumu mapya. Ni kwamba kuelekea mechi ya Yanga na Mtibwa Sugar siku ya kesho, ni kwamba kocha Mserbia Zlatko amebadili mfumo kabisa wa uchezaji pale Yanga ili kuhakikisha tu anafanya mambo mazuri kabisa kwenye mechi yao zidi ya Mtibwa Sugar. Wakati ukishuka hapa chini naambiwa how Simba walivyoipania Gwambina, acha tu. Ni kwamba klabu ya Simba wamejipanga kweli kweli kuelekea mechi yao zidi ya Gwambina. Lamine Molo Yanga waongo, sijasaini mkataba. Akili Simba Sport Club wanaukuta konki. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji Lamine Molo. Wakati kisoma sehemu za pembeni kabisa naambiwa Mbeligiji Simba awaweka mtegoni Kagere na Mgalu. Habari hii ni kuhusiana na kocha wa Simba ambaye kwa sasa ameweka mtegoni wachezaji Kagere na Mgalu ndani ya klabu ya Simba, ambao kwa sasa wanagombania namba ndani ya klabu ya Simba. Hasa kwa leo tunaishia hapo hapo. Endelea kufuatilia channel yako mpendwa kabisa ya Chat TV, na siku ya leo tutakurushia live mechi ya Simba vs Gwambina, mechi ambayo itachezwa saa 1 kamili katika uwanja wa Mkapa. Asante na karibu tena.